guys, niko hapa na mtu wangu Angu. Welcome to Bruno Bibi Msafi the comedian channel manze. Remember to subscribe my channel manze. Niko hapa na mtu wangu Angu anaitwa Franco. Ama ni aje Franco unaitwa? Ah, naitwa Franco the comedian msanii. Mtu support kwa YouTube, kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Instagram. Yeah, watu wangu nguvu hapo ni Franco venye amesema. Jo na hapa mnajua kwa kawaida ka Bruno hapa kinataka kuuma. Nataka kuuma na sijui kutendaje nikimuuliza hii swali. Jo so Franco. Yeah. Umesema wewe ni comedian. Mimi ni comedian. Yeah. So uko na channel yako ya YouTube ama? Sina channel yangu ya YouTube. Yeah, so wewe ufanyaje? Mtu akitaka kupata anakupataje? Unaweza kunipata hapa hivi kwenye niko. Kwa sababu unajua saa hizi sina dengue. Yeah. So wewe upost video zako wapi? Nakwambia wewe upost video zako wapi? Na support dege kwa nini kwa Sao Paulo. Oh, Sao Paulo Bidwa. Yeah, hi guys, mwende subscribe to Sao Paulo Bidwa. Mtaona link hapo chini utapata huko Franco the comedian. Ama siyo? Facebook unajitaje? Najita tu Franco the comedian. Yeah, so Franco, hii mambo na shule unisemaje? Juu sijakuona kama unaenda shule ama mlikosana na vitabu? Mimi nilikosana na vitabu, hata nilichapata hizo vitabu teke, nilisema hizo vitabu hata sizitaki. Oh, so unisema ni masomo ilikukataa na wewe ukataa masomo? Mimi naweza aje kataa masomo bana. Oh. Masomo ndio ilinikata. Oh, so guys manze, subscribe to Franco. Sema ni nani una subscribe kwa nani? Kwa Sao Paulo Bidwa. Sao Paulo kuja useme wa subscribe kwa. Watu follow manze kwa Sao Paulo the Bidwa manze. Channel ni Sao Paulo Bidwa. Kwa YouTube, Facebook, kila kitu wallpaper zote ni Sao Paulo Bidwa. Hi guys manze, watu wangu wa nguvu, nitaka link hapo kwa video zangu manze, subscribe, share and like and comment manze. Subscribe kwa hapa kijana mdogo ako na talent manze, anachapa comedy vilivyo manze. Thanks guys manze for watching this video. Bye bye.